publishing, na shooting video. M1 Records. Mashabiki zangu, nachotaka kuambia Mr. Ali sio yule wa kipindi kile. Mr. Ali amebadilika, anakuja na style tofauti. Umeniota umeme kwangu kikatai. Na video yani kama kawaida, sasa hivi video najua wanahitaji video gani, kwa hiyo nimewaletea video nzuri. Umeme kwangu kikatai. Leda ni director mzuri kwa hapa Tanzania. Yaani yuko vizuri. Nimeangalia baadhi ya kazi zake, nimekuta ni nzuri. Kwa hiyo sina budi kufanya naye kazi. Nafanya naye kazi kiroho yake. So nilipotoka na napoenda tofauti. Nikiwa nipande juu sio kushuka tena.